Nazo shughuli za biashara katika bandari ya Lamu zinatarajiwa kuimarika baada ya mashine tatu za kupakia na kupakua mizigo kupelekwa katika bandari hiyo. Mashine hizo zitawasili bandari ya Lamu Aprili mwaka huu, kama anavyoarifu Rahma Rashid. Mnamo mwezi Mei 2021, operesheni za bandari ya Lamu zilianzishwa rasmi na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya magati matatu katika bandari hiyo kukamilika. Shughuli za bandari ya Lamu zimefanyika kwa mwendo wa pole kutokana na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kupakia na kupakua mizigo ya meli kubwa, almashauri ya bandari KPA ikiwa na mikakati ya kuimarisha operesheni za bandari hiyo. Hoteli Lamu inatarajia kupata vifaa vipya ship to shore gantry crane, ambapo ziko tatu baharini na zitawasili katika wiki ya kwanza ya mwezi wa nne. Hizo mashini itafanya kazi na biashara ndani ya poti ya Lamu iendelee na imarike. Ujenzi wa bandari ya Lamu utaimarisha uchumi wa taifa la Kenya kwa kuongeza mapato ya ushuru na nafasi za ajira kutokana na meli nyingi zitakazotia nanga katika bandari hiyo. Kulingana na shirika la NEPAD, tayari meli zaidi ya 7 za kubeba mbolea kutoka mataifa ya nje zinatarajiwa kuwasili bandari ya Lamu ili kusafirisha mbolea hiyo hadi taifa la Ethiopia. This project is going to have massive impact. The massive impact will range from both economic and social issues. We are going to have living standards uplifted in the areas where the corridor is going through. We are going to have proper massive revenue collection generated from the project. When we have ships dock here and we have the movement of cargo, it's employment to so many people. I can't even count how many. Na nafurahia pia kwa port yetu ya Lamu itaanza harakati hivi karibuni. Tunatarajia karibu meli 7 zinazobeba mbolea kutoka nchi za ngambo ambayo inaenda Ethiopia kuwa zitakuja hapa Lamu. Kutakuwa na kazi nyingi za kuweka mbolea katika magunia, na hizo zote ni nafasi ambazo vijana wetu wataweza kujishughulisha. Bandari ya Lamu inaambatana na ujenzi wa miradi mingine ikiwemo mradi wa barabara kutoka Lamu Ijara Garissa Isiolo Sudan Kusini Ethiopia maarufu Lapset. Rahma Rashid, Runinga Citizen, County ya Lamu.